Sotana. Yitwa Sultana igira kwa subwenge busumbu bw'abantu mengo yize yabandi batize atahure yuko musaza wewe yishwe n'umutima so kwa makini sana ili usije kupata tatizo litakalote takutokea, lakini sisi hapa tutaendelea na uchunguzi kwa sababu tunajua 100% ya kwamba baba yako hajafa pengine kwa hatataka sobana amahera tuyageze ko amahera tuyaronge tuyashire ku iminwe barya bose bari kubintamamye twamaze gufyeka gucisha kuwepo yote yawe sawa kisha tumuwane bitu biwe bizu what's wrong with you Dalit? Sorry. Hello. Kuna tatizo? Hakuna. Why are you looking at me like that? No, I'm not going to go. What do you mean? I'm not going to go. Asubuhi mwana mtemi mwenzake kuamka na wewe jikoni kachai. Please. Jamani. Yahidi. Icho kinu umaze kukimbira kenshi kandi inshura yeye. So, unasema naitwa nani? Dalil. Dalil ni yonga. Tukigawia gisi unavoka wewe ujue kwamba unaongea unazidi kuweka
yule binti maisha ya Badra hatarini na maisha hata ya huyu Basma hatarini. Sitoka wiza, lakini kuna mtu anatengeneza labda katika wiki moja mbili hivyo mambo yatakuwa sawa. Lakini acha nitengeneze chikitu. Wiki moja mbili kwa hali huyo ndio, lakini lazima maana unaona unapogawa ni kama vile unao separate, kila mtu anaenda kufanya maisha yake. Na kile ambacho utarajia kujua hutokijua. Sasa hapa mimi natumia hapa akili za na Badra anajua kama anafuatiliwa, Badra anajua kama iko mdenja, na ule ni mwanasheria anajua jilinde vipi katika maneno, katika mwenendo, katika vitendo. My love for you is endless and true, my happiness, my best friend, my future husband as you. You told me how to live and laugh no matter what I go through. You gave me strength, you gave me faith, my heart now belongs to you. We started off as friends, blessed by the Almighty. Relationship we built on trust, respect and pure honesty. Through the good and the bad, see you stood right by me. You gave me hopes and dreams that I never thought could ever be. You inspire me, you are all that I see. You are everything that makes me complete. Now I pray for our future, you and I forever, happily ever after, together we will be. My love for you is endless and true, my happiness, my best friend. Basma, tayari, sawa. Haribu kazi. Hayo yeye anaanza kuongea mdogo ni hapa kwa sababu tumeasikia, lakini huyu mjinga huyu hataki kutuelewa. Mwambie kama hapa kitu tunamhusia hapa ni kugawa. Nakwambia hivi, hapa bado sijamaliza kumwambia. Badra, yeye leo fungua masikio yako mawili unisikie. Mimi sikuishi kwa baba. Boss. Anapiga hoja au apokee? Kwa kidogo. Kwa makini sana mzee. Sawa. Sasa mimi nataka nijili na kinza. Mimi tongo kanizu mnajua ni sina zaki mpata. Na ikiwa sikuweza kumpata labda wamemfunga, juu nasikia kuna ulinzi hivi mkubwa sana. Ndiyo. Nitajili na wewe jamani mtoto wake. Aliyemua mama yako si mwingine, ni mama yako mdogo ndo amefanya yote. Sultana.